Majina naitwa, majina yangu ya kuzaliwa ni Roindi Micheni Kiragu, lakini jina yangu ya kazi ni Njogu, Proveti Njogu. Lakini hiyo jina ilitokana na Proveti, alikuwa wa zamani, alikuwa anko yangu, anaitwa Njogu Kidhatu, ya Proveti. Alafu ndipo mimi nilikuwa, hata nilikuwa nikikunywa pombe zamani, lakini nikaokoka. Kuokoka kukaa hivyo, nikasikia nikiitwa na Mungu nienda nikafanya kazi yake. Ndio nilianza na ile kazi niliitwa ni ya kuomba na watu, kuombea mabiashara, magonjwa na sinda zingine za nyumbani. Ndipo nilianza huko nyumbani, wetu nyumbani ni Kibumbu, Kibumbu pande za Kiang'ondo location. Ndipo nilianzia huko nyumbani, nikiamuka hivi nikaota na mtu ako na sinda, ninaenda na tunaomba na yeye asibuhi. Ndio nilienda huko kwa kijiji, nikaomba, ndio Mungu alinipromote, nikakuja town. Town kukuja kulikuwa na sinda kidogo, wengine wanasema unaweza kutudanganya, lakini kivile niliendelea kuomba na wakaona reality, maombi inakuja, inaingia vizuri, inakuja wanabarikiwa, ndipo walinikubali. Sasa nikawa ninaenda asifui kwa mahoteli, manduka ya kibunguruwa, natembea kwa manduka kwa watu wengi, mambuchari, mangalaji, stenji, mariote. Na